Good morning, class. Good morning, teacher Obio. Sit down. Thank you, teacher Obio. Today we'll be speaking about pronunciation of the ones. Are you together? Yes. And these are the ones we'll be speaking about. Yeah, the ones. So I request you just repeat after me. Maze. Maze. Come. Come. Mouse. Mouse. Tire. Tire. Sure. Sure. Wi-Fi. Wi-Fi. Mangoes. Mangoes. Have you understood? Yes. J.Junior? Yes. Have you got me right? Yes. I can see you are busy doing your things here. No. Please come here. Have you got me right? Yes. Teacher first time student. Mice! Mice! Come! Come! Mouse! Mouse! Tire! Tire! Sure! Sure! Wifi! Wifi! Mangoes! Mangoes! The junior? Yes. You're joking me? No. Is it what you just got from me? Yes. You're joking me? Can you? Yes. Shut up! Come on, teacher, make your brother just write these ones here. Maze. Maze. Come. Come. Mouse. Mouse. Tire. Tire. Sure. Sure. Wi-Fi. Wi-Fi. Mangoes. Mangoes. A few moments later. Karini. Eh? Kama mkukoteni nita kusema hata ujuji na angu kapunda misi iti kapunda na ito kipunda ujuji na hamjambo wanafunzi hatujambo mwalimu shikamo marahaba mefani kanini kanini nishinda Kipunda? Kipunda? Kifanya nini? Amenichongoa. Amekuchongoa? Ama mkezi ni kipunda iku wapi? Kipunda? Eh? Kuja hapa. Unachongoa mwenzako hapa? Hapana. Eh? J.Junior aliniambia. J.Junior? Chana niekelea. Kuja hapa. Mbona mtusi mwenzenu ni? Atatusiwa. Ame mtusi? Hebu sema kitu sema nisikie. Wase wase. Eh. Wase wase. Ah. Nasikia show huyu amejulikana mtu mzima juu ya kuendesha Black Mamba na boxer. Ah. Wase wase. Eh. Wase wase. Ah. Yeye na huyu ako na miaka 97 na bado hajaacha tabia fam. Wase wase. Eh. Wase wase. Ah. Nasikia show huyu ako na kichwa kubwa hadi anafunga blanketi kama batana. Ah. Wase wase. Eh. Wase wase. Se você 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 ah você acha show mezeca a dia de hoje você vai na blue bar chama chele lele bandu bandu você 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 ah nas que a minha uia no zeca na dia que na co duas rodas bandu para na cabra de me chovua você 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 ah nas que a show mezeca a dia que na co duas na tonga a sapa você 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 ah minha uia no zeca na co no chele so Jonsina kashinda badala ya Jonsina za kukukumzima. Jesus. Wase wase. Eh. Wase wase. Ah. Sisho wala jifanya ajwa yungu la githireza fike chiko. Wase wase. Eh. Wase wase. Ah. Umse ni mchao sana dia kendo supermarket vitu zote na expire. What? Ini utunukono wapa drasa ni matusi. Matusi lakini kwa kiswari na kubali na kili ye kitu na kubalika. Ye ni nitango Michongoano. Mesikia? Yes. Mesikia kanini? Yo ni Michongoano. Although inomiza mtu, sawa? Yes. Isu hiji mbia bandena, sawa? Yes. Ndeye mkechini. So, kwa kume nipotezea mda wangu, kwa kutuzeye siyeleo nini mkume nafamu na tusi mpaka mwenzee na ujo mwenyeze ya mekasnika, mwanika sina PE, indio mia kuja kufunza. Aaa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 a
Ah, I'm not wrong. You got that?